Darisa kucheza mechi zote. Mwalimu David Pan anapaswa kusuka mkakati gani hasa kuweza kuvuna alama katika mechi zote hizi, ukizingatia baadhi ya timu zinapewa bonus kwa ajili ya kuchukua endapo akimlaza mnyama. Hapa sasa ndio panatengeneza ule ugumu wa kazi kwa mwalimu, hususan unapokuwa na ratiba ambayo sio rafiki. Unajua moja kitu cha muhimu sana kwa mwalimu wa mpira hususan anapokuwa amekabidhiwa kazi kama director ama amekabidhiwa kazi kama ni mtu wa kwenye management ambaye ni the top and highest level to the office, unatakiwa kutengeneza the greatest importance. Moja ya jukumu mama kiongozi kwenye taasisi anapokuwa yeye ndio mkuu wa muhimili ni kuhakikisha anatengeneza umuhimu kwenye nafasi alionayo na kwenye taasisi. Anaweza akajenerate kitu gani kwenye taasisi, anaweza akatengeneza cycle kiasi gani na akatengeneza mpango mkakati ambao taasisi ilikuwa haina. Anawezaje akaitoa taasisi moja kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lazima atengeneze the sense of the greatestness ya plani ambazo atakuwa amezionyesha. Lazima achole plani, achole ramani ya taasisi inapokwenda, aishi hiyo ramani. Lazima ahimize wafanyakazi kwamba tunatembea na vision na direction hii kuhakikisha kwamba tunafika sehemu ambako patakuwa na ukubwa, sehemu ambako patakuwa ni measurable, tukipimwa tutaonekana tumefanya kazi. Sasa kwa mwalimu David tunamzungumzia Fadlurahman David, kocha huyu wa kikosi cha Simba ambaye ameifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jambo lake la kwanza ambalo anatakiwa kulifuata hapa sasa, anakwenda kuapply, tunazungumza principle and basis of football. Principles za kimpira hapa ndipo zinakwenda kubia applied, kwa sababu ndio eneo sahihi ambalo Simba bila kuziapply hizi atajikuta kuna baadhi ya vitu anavipoteza. Mechi 4 ndani ya siku 12 ni mechi nyingi mno. Halafu kijarisha kwamba baada ya zile mechi 4 kuna possibility tunakwenda tarehe 17 kwenda kucheza fainali ambao ni ngumu zaidi. Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kulifanya mwalimu kwenye mazingira kama haya, hapa ndipo sasa kwenye kuapply basic principle. Ziko nyingi ila hapa 2 za kwanza anatakiwa kuziapply. Jambo la kwanza, lazima atengeneze timu yake katika mkakati wa ambao utakuwa ni rafiki zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Hapa ndipo namuona mwalimu mkubwa na mwalimu bora anatembea na sense of space. Sense of space, yani kila anapotembea sehemu anawaambia wachezaji kwamba mchezaji unatakiwa kutengeneza nafasi na kutumia nafasi kwa sababu tunafatiki. Hakikisha unatengeneza nafasi, create a space, then use a space. Tengeneza nafasi, tumia nafasi kuwa magoli, kwa sababu ukitumia nafasi zile kuwa magoli, maana yake sasa utatengeneza mazingira makubwa sana ya timu kupata matokeo. Hizi timu ama aina mechi kama hizi 4, kuna muda mwingine hazitahitaji ubora mkubwa sana wa kutengeneza kupiga pasi, unahitaji matokeo kwa sababu una mechi mbele ambayo itakuwa ni kubwa sana. Nimezungumza jambo la kwanza ambalo mwalimu anatakiwa kulifanya ni kucreate nafasi kwenye kila mechi, na hizo nafasi lazima hakikisha wachezaji wanazitumia. Sasa hizi nafasi atazicreate vipi? Kwa kutengeneza the basic formation ambayo atakuwa anaitumia. Mara kadhaa Simba imekuwa bora sana kwenye 4-3-3 kwa sasa hivi. Kama mwalimu atatengeneza nafasi katika mfumo huo, maana yake timu kuna uwezekano mkubwa sana ikaruka kiunzi hiki cha ratiba ngumu, karibu michezo 4 ndani ya siku 10. Cha pili, team movements. Tactically team movement ndio silaha bora ya timu kuweza kupata mafanikio katika ubora ambao mkubwa sana. Tunaposema team dynamism ama team movement, maana yake nini? Timu ya Simba itakwenda kwenye viwanja vingine ambavyo havina ubora mkubwa wa kuchezea. Havifanani na uwanja wa Moses Mariba, uwanja ambao unabeba takriban mashabiki 56 na 490 waliokaa pale South Africa wakati wanacheza na Stellenbosch. Sio kama ule uwanja wa Amani Zanzibar ambao alicheza, ambao more than 20 fans wanaweza wakakaa. Sio dimba la Benjamin Mkapa ambalo mashabiki zaidi ya 63 sasa hivi wanaweza wakakaa wakashuhudia mechi. Kuna baadhi ya viwanja ataondoka kwenye uwanja wake wa nyumbani ambao umekuwa na matokeo mazuri, lakini ukirudi kwenye baadhi ya viwanja kama KMC ambao ni mdogo, utatengeneza mazingira ambao kidogo labda anampa gumu kupata matokeo. Sasa cha pili ambacho mwalimu anatakiwa kufanya,
klabu yake, wachezaji wake lazima wafanye football movement, zile movement za kimpira kanda. Unapokuwa kwenye mechi ambazo zinahitaji matokeo, ziko baadhi ya mechi unatakiwa kutengeneza move, yani ile transition, mnapotoka kwenye eneo la defense mnakwenda kushambulia, yani kutoka defending zone to final zone, mnatakiwa kumove either quickly or slow, kwa sababu zile movement ziko za aina mbili. Una move haraka haraka na mpira, ama unaenda slow but sure, yani una move slowly but sure. Sasa katika scenario za namna hiyo, maana yake mwalimu anatakiwa kuitengeneza timu ya Simba iwe haitabiriki kwenye movement zake wakati inashambulia, ili game plan atakayoingia nayo kucheza na Mashujaa inakwenda kuwa tofauti na movement atakazokwenda kucheza na KMC. Hili akifanya mwalimu linaweza likamsaidia, lakini la tatu ambalo ni kubwa zaidi, lazima mwalimu alitumie kwenye mazingira haya kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri, kwa sababu nyakati ngumu za masaa 72 kucheza mechi ni lazima kwa namna moja ama nyingine. Hapa sasa ndipo ambako tunazungumza kila siku kwamba creation of spaces, yani lazima penetration za pasi zikatengeneza magoli. Lakini ukiacha kutengeneza penetration za pasi, kutengeneza magoli, hapa mwalimu lazima ajikite zaidi kwenye saikolojia. Lakini ukiacha saikolojia, ajikite zaidi kwenda kutengeneza mpango mkakati wa hizi game. Nazungumzia game 4, anakwenda kuzi-approach kwa namna gani, game plan ya namna gani ambazo atakwenda kuzi-approach. Na kumbuka hizi mechi hizi 4 haziwezi kuwa na faida kubwa kama Simba atachukua kombe la shirikisho, ila akikosa kombe la shirikisho na hizo kufanya vizuri zitageuka. Yani kwamba ataingia kwenye kauli yako ile nzito ya kusukuma jiwe. Sasa mwalimu anatakiwa kutengeneza mpango mkakati kwamba every game, every single match, difference game approach. Kila mechi moja lazima mpango mkakati uende mwingine. Na hapa sasa nategemea pia kuiona Simba ikifanya squad rotation, kujaribu kurotate baadhi ya wachezaji ambao wengine wamekuwa wanaanza kwenye kikosi, wengine hawaanzi. Na bahati nzuri maeneo ambayo hayawezi kufanywa rotation sana ni golini kwa Musa Pilipili Kamara, lakini kwenye eneo la back 4 hapo wanaweza akafanya mabadiliko, labda Hamza, kuna muda mwingine Shema Lona anaweza kaingia. Timu ya Simba inahitaji kufanya rotation kuhakikisha kila kitu inatengenezwa. Rotation hiyo unaitazama ambao pia anapaswa kuweza kuifanya mwalimu Daudi Fadlu. Huoni kwamba mnyama anakwenda kudondosha alama? Si rahisi kwa sababu angalia, ama mtu anayetusikiliza kwenye hili swali ambalo nakwenda kulijibu, nataka nimkumbushe msikilizaji, leo hii ukiulizwa Simba hii as a club, Simba hii ni bora kwenye maeneo gani? Yani Simba hii ina stress kwenye maeneo gani ambako ni Simba hatari zaidi? Yani maeneo ambayo, yani Simba yale maeneo yakipungua ubora, maana yake timu inakuwa imeshikwa. Sasa Simba hii tunavyoizungumza hapa ndani kwenye ratiba yake ya mechi 4 hizi, yako maeneo matatu ambayo sasa hivi Simba imeimarika zaidi ya 90%, pamoja na kwamba Simba tunaizungumza bado inajenga timu. Eneo la kwanza ambalo Simba kwa sasa ni very strong team in Africa ni eneo la management, ama ni eneo la coaching. Mwalimu David ni mwalimu ambaye kwa sasa ndio silaha namba 1 ya Simba. Ni mwalimu ambaye anajua anachokifanya, anajua kuzungumza na wachezaji, anajua kuwajaza wachezaji confidence na kuwapa matumaini, lakini anajua kuja na mbinu sahihi ya kucheza na mpinzani. Ziko nyakati Simba umeiona imecheza ikiwa nyuma, kuna nyakati Simba inapiga pasi za kutosha, kuna nyakati Simba unaiona inamiliki kipindi cha kwanza, kipindi cha pili narudi tofauti. Ni kwa sababu ya akili ya David Fadlu ambaye ndio amekuwa ni silaha mama. Angalia David Fadlu amekuwa ni silaha kwa namna gani? Kwa sababu Fadlu anahitaji matokeo. Ziko nyakati ambazo Simba mara kadhaa umewahi kutuuliza hapa, wakishapata magoli mawili Simba, mwalimu anachokiwaza
magoli mawili, sisi tumemaliza. Anawaza zaidi mechi kumalizika na kupata matokeo ya mwisho. Hawazi hapa ndani tumechezaje, kwa sababu mwalimu utakuja kuhukumiwa kwa namba na point. Sasa katika nadharia hiyo, ziko baadhi ya mechi ambazo Simba anazicheza kwenye level ya chini, lakini anakuja kushinda. Kwa silaha ya kwanza ya Simba ni mwalimu David Fadlu. Silaha ya pili ya Simba, silaha ya pili ni mawinga, kwa maana ya mawinga wawili wa Simba. Tunazungumza left and right wings, kwa maana ya Elie Mpanzu. Yeye ndiye mchezaji ambaye ana ubora mkubwa wa kusababisha hatari na threat yoyote ile kwa timu yoyote ile Tanzania na Afrika. Akiwa mchezaji wa Simba, ni mtu ambaye anaweza ka create space, ni mtu ambaye anaweza akafanya dribbling, ni mtu ambaye anaweza akapiga shoot on target na amekuwa na ubora huo. Mwingine ni Kibu Denis. Najaribu kuzungumza maeneo ambayo Simba yameimarika na yana ubora kwa asilimia zaidi ya 90 ambayo yanawapa matokeo. Kibdi pamoja na ukijaribu kumtazama Elie Mpanzu, hawa ni wachezaji wawili, ingawa pamoja na kwamba kwenye score sheet yuko jinchazi ya ua, lakini hawa wachezaji ndio muhimili wa timu. Kibu Denis anaweza asifunge goli kwenye ligi, lakini huwezi ukamtoa kwenye first 11. Ndio mchezaji ambaye ni dangerous start kwa sababu ya energy yake. Eneo la tatu na la mwisho ambalo Simba imeimarika zaidi msimu huu, sitaki nimzungumze Pini Kamara kwa ubora wake mkubwa, ndio anaongoza clean sheet. Yeye amekuja kufanya mapinduzi ya kujaribu kumwataki Djigui Diarra, goalkeeper ambaye ametengeneza ubora mkubwa sana ndani ya nchi akiwa Dar es Salaam Young Africans. Eneo la Simba lililoimarika kwa sasa ni eneo la mapacha wawili wasiofanana. Ndio. That's not Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma Yusufu. Hawa ni midfield wawili ambao wametengeneza ubora mkubwa sana. Mwingine ana experience kubwa, amefanya makubwa sana kwenye soka la Afrika. Namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma. Hawa wamefanya kazi bora sana. Wana wastani wa kuwasaidia mabeki wa Simba wasifungwe zaidi ya 60% kwenye kila mechi. Ni moja kati kitu ambacho nimekishuhudia kile kuimarika pacha ya Karabu Shamu na Hamza kati ya pacha ni bora sana. Yes, sasa kumbuka hii imekuja karibuni baada ya Shebaroni kuondoka. Lakini ukijaribu kutazama kwa hao walivyocheza karibu msimu mzima, tulizwa ipi pacha ni bora kama kwenye eneo la defend, kwenye eneo la kujilinda. Okay, umeona siku moja wote wawili, yani chukua mechi moja ya Shemaroni nyuma, chukua mechi moja ya Hamza na Shemaroni, Hamza na Shemaroni moja ama mbili, alafu chukua zile tatu mbili za mwisho za Shemaroni na Hamza, alafu chukua mbili za mwisho Karabu Shamu na Hamza. Kuna mabadiliko na partnership kubwa sana imeweza kujengeka kati ya Karabu Shamu pamoja na Hamza. Unajua kwa nini? Tunapomwangalia Karabu amebadilika. Hamza stats zake ziko pale, makosa yake ni madogo sana, ambayo ni individual errors. Na muda mwingine labda wanakosa ile yale mawasiliano, communication of defender, unawasiliana baina ya mtu mmoja na mwingine, mara kadhaa labda inakosekana. Lakini aliyebadilika zaidi ni Shamu Karabu, kwa sababu huyu ameamua sasa kwenda kuyabeba majukumu halisi aliyokuwa anafanya Shefondo Marodi ukuta wa Yeriko. Angalia mipira ya juu aliyekuwa anakwenda zaidi kwenye aerial balls alikuwa ni Shefondo Marodi. Yeye sasa hivi anaenda tackling, sehemu ambako panahitaji tackling anafanya Shamu Karabu. Sehemu ambako kunabidi kwenda kuziba space anakwenda kufanya hivyo kazi. Sasa baada ya yeye kuongeza ubora, ndio maana sasa Kanda ame-upgrade. Tumekwenda kuona kitu ambacho sasa naweza nikazungumza kwamba ile partnership imekwenda kuwa na ubora, kwa sababu mwanzoni kipindi anatokea Sabu, Shamu Karabu alikuwa na ubora huo, lakini baada ya kujakishia namba, kwa sababu Shefondo Maroni yupo, sasa hivi ameongeza ubora na kila kitu kinakwenda. Kwangu mimi hizi partnership za Simba za eneo la backline zote ziko sawa. Mimi naweza nikasema zote 50-50. Akipangwa huyu na huyu, wote wanaweza akakupa ubora mkubwa tu na kila kitu ikaenda. Alex, ukimtazama Simba